Viongozi wa kisiasa kutoka ukanda wa pwani wapo kwenye mkutano hapa jijini Nairobi kujadili kuhusu umoja wa ukanda huo na masuala mengine muhimu. Spika wa Seneti Amason Kingi, mawaziri kutoka pwani kama Aisha Juma na gavana wa zamani wa Mombasa Hassan Joho ni miongoni mwa walio kwenye mkutano huo. Na kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja atupe mengi, ili anafahamishwa tayari mkutano ushafanyika. Ibrahim, ni kipi tusichokijua? Frida, hujambo? Ni siku ambayo tumeshuhudia kisiasa jambo ambalo hatujashuhudia kwa muda mrefu sana, hasa ikizingatiwa kwamba ni kutoka kwa ukanda wa pwani, manake kwa mara ya kwanza kabisa tangu uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita, na pia kwa mara ya kwanza kwa miaka kadhaa ya kisiasa hatujawaona viongozi wa kutoka upande wa pwani wa kisiasa, kutoka pande zote za kisiasa, wakifanya mkutano kama ambao wamefanya leo hii hapa jijini Nairobi. Na ni mkutano ambao umewaleta pamoja viongozi kutoka, kama nilivyotaja, pande zote mbili za kisiasa. Wamekuwepo mawaziri Aisha Jumwa na Salim Vuria, vile vile amekuwepo spika wa bunge la Seneti Amason Kingi, magavana kutoka kaunti za ukanda wa pwani wamekuwepo hapa, na pia waliokuwa magavana. Ni muhimu nitaje pia kwamba aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho amekuwa katika mkutano huu pamoja na wabunge, maspika wabunge na pia viongozi waliochaguliwa kutoka upande huo. Na wote kutoka hapa wamekuwa kizungumza kuhusu swala moja, swala la umoja wa wapwani, na pia umoja huu ukikusudia kutafuta maendeleo katika eneo lao. Amason Kingi alipokuwa akizungumza alisema kwamba huu si mkutano wa kisiasa, na kwamba ni mkutano wa wao kutafuta maendeleo wa ukanda wa pwani. Haswa pia walipokuwa wakizungumza wamesema kwamba kufikia siku chache zijazo watakuwa wakimtafuta Rais William Ruto, na hii ni kauli ambayo imetolewa na gavana aliyekuwa gavana Ali Hassan Joho, akisema kwamba wamewapa majukumu hayo watu watatu ambao ni mawaziri Mvuria na Aisha, na vile vile spika Kingi, kuhakikisha kwamba wamemtafuta Rais William Ruto ili afanye vikao na viongozi wa pwani na kuzungumza kuhusu maendeleo ya wapwani, na hususan kikao hiki kitazungumzia kule kubinafsishwa kwa baadhi ya rasilimali ya maeneo ya pwani, ikiwemo bandari ya Mombasa, bandari ya Lamu na vile vile bandari ya Shimoni. Kumbuka kwamba kumekuwa na mazungumzo kuhusu binafsishaji wa baadhi ya rasilimali za serikali, na hivi majuzi viongozi haswa kutoka Mombasa wamekuwa wakisema kwamba wana Mombasa lazima wahusishwe katika ubinafsishaji wa bandari ya Mombasa. Kwa hiyo ndio baadhi ya mambo ambayo yamezungumziwa hapa, na wamesema kwamba si mkutano wa kwanza, kwamba tutaona mikutano kama hii ikiendelea kufanyika. Haswa Joho wamesema kwamba kutoka hapa viongozi hawa watafanya mkutano wao wenyewe katika kaunti ya Lamu, na wote watakuwepo na watakuwa wakitembea katika safari moja ya kutafuta maendeleo. Lakini pia wamekuwa kuhakikisha kwamba na kuelezea kwamba isichukuliwe kisiasa, na kwamba kila mtu atafanya siasa ya chama chake, lakini watakapokuwa wakizungumza kuhusu mazungumzo haya, basi la watakuwa wakizungumza kwa pamoja. Nikimalizia tu ni kwamba kukuja kwa pamoja huku kukionekana pia kukifanyika wakati ambapo kuna yale mazungumzo ya kitaifa. Kumbuka kwamba kamati ya pande zote mbili inakuwa ikihitimisha vikao vyake, na hivi karibuni itakuwa ikitoa ripoti kuhusu mustakabali wa taifa na jinsi ambavyo walikubaliana. Pia ukiangalia ni kwamba viongozi hawa wa pwani wanataka wawe katika eneo ambalo wakati ambapo matunda yatakuwa yakivunwa pengine kutoka kwa kamati hiyo, basi eneo la pwani liwe likifaidika, na litafaidika tu iwapo umoja wao utakuwepo. Kwa hiyo ndio mwanzo tu wa wao kuanza kupatana. Kwa hiyo Frida, baadaye katika taarifa zetu pia tutakuwa tukichambua kwa undani, tujue ni kipi ambacho haswa kimewaleta pamoja hawa viongozi wa pwani, na kwa kuwa ni kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu, wataelekea kwa umbali upi, wataendelea kushikana, ama itafika wakati ambapo tena kama tulivyoona katika uchaguzi mkuu uliopita waanze kutapakana kuelekea upande tofauti tofauti. Frida.